Amka. Amka! Wake up! Who is Kevin? Who is Kevin? Really? Surely, babe. Unaniamsha mimi kwa usingizi kuniuliza who is Kevin? Who is Kevin? Kevin ni mtu wa kuulizia. And na mbona uko na simu yangu? Mbona unashika simu yangu? Kwani uko guilty? Kwani uko guilty? Mpesa. Mpesa wana kutext ati I love you. Na wanaeka adi emojis. Ni wapi nishaienda nikakosa kulipa na Mpesa na wajai ni text na hata na love emojis. Ni wapi? Ni wapi? Wow. KPLC. KPLC wanasema if you, I don't know if you'll make ukuje LD on Sato. KPLC. Me buy tokens. Hata ukichiza na maboys wangu na buy tokens. But wajai niambie niende Eldoret. Babe, sini KPLC. NHIF. Wamekupina di location, Mirema Drive. What's this? Ini nini sasa? Even if unataka relationship ikue. What's this? Toka! Sorry, hata niko nimesahau. Acha niende. Mimi ndio nitakuwa. Even if unataka relationship ikue. Mimi nikwambia when I was getting myself into this, Mr. Ikutumiwa, nilikuwa, I was looking for love. Mimi ndani nimepata true love. Kumbe, unanitumia. You're taking advantage. Just because. Unaweza put yourself in my shoes. Let me be. Ungeanza wapi babe? Ungeanza wapi kutitetea? Niambie tu wewe. Mimi wanafuata watu machani wao wakiambia please, please. So you don't love me. It's evident. I was a joke to you. Thank you. Thank you. Lakini one day. One day. One day. Let me go.